leo jengo lifanye kazi. Sasa mimi natoa maagizo. Mkurugenzi na ganda mkuu wa halmashauri, hakikisheni vifaa mlivyoanza kuleta vikamilike kabla Christmas kule ndani. Hivyo vyote tumeshakubaliana tarehe 25 vinakamilika kabisa, ndipo wagonjwa waje kuhudumiwa na waweze kwenda vyooni. Maana yake ni baada ya mapumziko ya Christmas tarehe 27 tunafungua huduma za afya ya matibabu ya awali, dawa na kila kitu kwenye jengo hilo. Lazima kituo hiki kianze kazi. Wananchi wamechoka kukiangalia angalia wanapopita bila kujua kinaanza kazi hili. Lazima kianze nini? Kazi. Tarehe ngapi? Ganga mkuu huko. Tarehe ngapi? Mimi nikitoka hapa, anza kuleta pesa, acha kuleta kila kitu huko kwenye jengo hilo vya kuanzia. Yoo, tumeshamwambia mkandarasi huyo mwenye shati ya blue. Na ameniambia mwenyewe tarehe 20 ilikuwa tayari. Mimi nimeongezea siku 5. Hapo tarehe 25. Ila sio ya sio kulalamika. Nimekuongezea siku 5. Sawa.